Mbambatana na baba, karibu ni nyumbani. Hapa ni kwenu, dada zetu na ndugu zenu ni sisi. Langu ni kusema tu, safari ya matumaini baba umetuanzishia. Na sisi kama wale wafuasi, waliokuwa wakiwafuata mitume, kwa kufata ukweli. Na sisi sasa hivi tunakuambia, tunataka kutembea na wewe kwa safari ya matumaini. Safari ya ukweli. Safari ya kuleta hadhi kwa wananchi wa Kenya, kwa kuwapa uwezo wa kujitafutia na kuwapa uwezo wa kujiamulia. Karibu, tuko na wewe siku nzima hii leo, na tunajua Mwenyezi Mungu yuko na wewe, kwa maana alikutangulia kitambo hata kabla hujazaliwa na mama yako. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatu. Mama Masito. Asante sana mheshimiwa gavana wetu, mheshimiwa Raila Molo Odinga. Nikitambua uweko wa seneta wetu kina mheshimiwa Mungaro na viongozi wote tulioandamana nao. Ndugu zangu wa Mavumbo, hoye. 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 Mimi kwanza ni washukuru kwa kuweza kumkaribisha baba hapa Mavumbo. Baba hino Kwale, ukianza kuelezewa shida zake utalala hapa na tutakesha hapa. Wananchi wa Kwale, tunajua vizuri sana mheshimiwa Raila ndio mtu aliyopigania ugatuzi ambao kwa sasa hivi tunaufaidi. Pili, aliyopigania katiba yetu tulionayo. Tukitambua katika katiba ile wakina mama wamewakilishwa vilivyo. Mheshimiwa Raila hakuwa mchoyo. Alisema nataka mimi kina mama wawakilishwe kila mahali. Tukapatiwa nafasi zetu. Tuweze na sisi kujitokeza, tuweze kupambana. Kwa sababu sisi wanawake wa Kwale na wanawake wa Kenya kwa jumla, tulikuwa tumekandamizwa na mila na desturi zilizoko. Chengine mheshimiwa Raila na wananchi wa Kwale. Baba, huu ugatuzi ulilenga kumfaidisha mwananchi wa kaunti ile. Lakini mwananchi wa Kwale bado haja ufaidi ugatuzi. Umaskini umekita mizizi Kwale, baba Raila Amolo Odinga. Ukiwaangalia hawa wananchi wa Kwale, wamekosa matumaini mheshimiwa Raila Amolo Odinga. Poverty. Poverty kila mahali baba. Hivi sasa hawa mheshimiwa Boga na mheshimiwa Masito wakitembea, ni school fees kwenda. Ni vive busivyo. Tukitembea kwa mikutano, hawa wananchi wanatuuliza tutapelekaje watoto wetu shule, kwa sababu kaunti haikuweza kuwawezesha wananchi wa Kwale. Tunajua katika ile katiba kuna 30% ambayo ingemfaidi mama, kijana na mtu mwenye uwezo maalum katika kaunti ile. Baba, hawajafaidi hata zile kazi za tenda na biashara za serikali ya kaunti iliyo Kwale. Nagomba kweli, hebu nagomba hanzo. Ngakweli goma neno. Sisi tulitumaini, tukajua katika zile kazi wakina mama wa Kwale kaunti watafaidika. Lakini baba, wallahi billahi tallahi, hakuna hata mwanamke mmoja wa Kwale kaunti ambaye sasa hivi anaanga milioni moja kwa kaunti kwa ile biashara amefanya kwa kaunti. Hatukufaidika wanawake wa Kwale, bado tuko pale pale. Mheshimiwa Raila, enda ukue president wa taifa hili. Mheshimiwa Boga awe gavana wa Kwale. Mama Masito awe women representative wa Kwale, akuletee maneno ya hawa wakina mama wa Kwale na vijana wa Kwale na wazee wa Kwale. Tumechoka wa Kwale. Asanteni sana na Mungu atubariki sote. Haya. Dada yetu, jirani yetu kutoka Likoni, mama Mishi Mboko. Anantis Milani, Mchisimila, Londa Mazo, Nagomai, Vulaya Pevo, Mloga Anji, Mloga Raila, Mloga Boga, Mloga Timu Azimio, Similani Tona. Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, pamoja na viongozi wote walioko hapa, Mheshimiwa Mungaro, Senator, Mheshimiwa Peter Kenneth, Mheshimiwa Shabal kutoka kule Mombasa, Stewart Mazayo, dadangu Safina Kwekwe na nyote, wananchi wa Mavumbo, Kinango na Kwale kwa jumla, hamjambo tena.
huu mkutano wa kuzungumza na viongozi ni mkutano wa kuzungumza ukweli. Na ni mkutano wa sisi kuhamasishana na kuambiana ukweli, kwa sababu kule tunakokwenda maamuzi yetu ndio yatakayokuwa maisha yetu na kubadilisha maisha yetu na maisha ya mwanakinango. Jamani, tumekuwa katika nchi ya Kenya kwa miaka mingi. Kweli si kweli? Na sisi wenye tumekuwa kila wakati tuampigia baba kura. Kweli si kweli? Lakini tuajua pengine labda riski yake Mwenyezi Mungu ilikuwa haijasimama. Si kweli? Lakini leo nataka kuambia watu wa Kinango. Nataka kuambia watu wa Kinango. Ule wakati wa Mwenyezi Mungu, kwa wale wa Kristo usema kuna wakati wa Mungu. Si ni kweli? Wakati wa Mwenyezi Mungu wa Baba Raila Amolo Odinga umefika. Kila kiongozi atasifiwa, ataungwa mkono kwa matendo yake. Kweli si kweli jamani? Sisi wenyewe hapa hapa Kinango tulipo hivi sasa, tuna dada yetu ambaye pia mimi namwombea apology, Mheshimiwa Zulekha ambaye yuko safari. Mheshimiwa Zulekha kabla hajasimama kiti cha women representative, huyu huyu Mheshimiwa Raila Amolo Odinga alimchukua akasema, huyu msichana wa pwani akiwa bado ni youth, mimi nataka nimweke katika bunge la kitaifa, nominated MP. Alifanya baba hakufanya? Jamani, kwenda kwa hisani kurudi hisani. Baba huyu huyu akarudi, kuna mwanamke dada yetu aitwa Mheshimiwa Agnes Zani ambaye ni seneta. Mwamfahamu amfahamu? Mtoto wa hapa golini. Kwao ni hapa golini Kwale. Raila huyu huyu akamchukua akamnominate katika kiti cha Senate. Kweli si kweli? Huyo mwingine anaitangatanga alitutagulia nani na nani? Kwa sisi watu wa Kinango, watu wa Kwale, watu wa Mombasa, alitupa nani kwa mfano wa maneno? Yupi aliyetuchagulia? Sasa yeye atakuwa akija, oh, mimi nitawapa nini? Mimi nitawafanyia nini? Nafasi umekuwa nayo kwa miaka 10. Nataka kuunga mkono alivyozungumza Jumangao hapa shehe wangu. Amesema mambo ya mashamba. Na mimi namwambia katika zile ranches, kuna Chenze Ranch. Mimi nikiwa kama vice chair wa Lands Committee katika bunge, tumekuja hapa Kwale several times kujulia mambo ya mashamba. Hizo ranches zote na aswa mastermind ambaye amefanya hizo ranches zinauzwa kwa mabwanyenye fulani ni huyo kiongozi wenu mmoja aliyoko kwa hapa hapa akisaidiwa na huyo mkubwa wake huko juu. Alafu juzi na jana ati ameungana na pa, oh, mimi nitawasaidia, nitaeka ndungu report. Kwa miaka 10, miaka 10 vice president of the Republic of Kenya. Hukujua kama watu wa pwani wana shida ya mashamba? Hukujua kuna ndungu report? Hukujua sisi tumedhalilika? Ngoja profesa kidogo ajua hapa mpaka hizi akili tuziseme, maana hino siasa sasa lazima tujue tutaipelekaje. Kweli si kweli jamani? Kwa hivyo mimi nataka niwaambie viwanda vyetu vinkufa. Hakuna kiwanda cha mnazi, hakuna kiwanda cha korosho. Amekuwa katika serikali kwa miaka 10 akiwa yeye ndio advisor na yeye ndio jembe la kazi la Uhuru Muigai Kenyatta. Hakujua hivyo viwanda vinkufa? Leo ati yuaeka agreement na pa kwa mimi nitawafanyia haya, nitawafanyia haya. Hukufanya hapo kwa miaka 10, utafanya kwa ino mitano? Jamani, wakaazi wa Kinango, akili kichwani mwetu. Huyu Mwenyezi Mungu ametuwekea mpaka sasa huyu Raila Odinga. Kwa miaka yake na umri wake Mungu amempatia afya na amempa nguvu. Hakumpa nguvu bure, amempa nguvu kwa sababu jamani. Lazima tuangalie sisi watu wa Kwale, mkombozi wetu ni nani? Mkombozi wetu sisi watu wa Kwale ni nani? Jamani, ni nani mkombozi wetu?
Sasa hivi yule jamaa mtoa jicho na milima yetu, mashamba ya Zombo. Milima ya Zombo ambayo tunajua iko na madini, michoro tayari ishatengenezwa michoro. Niko kamati ya mashamba nawaambia, michoro ishatengenezwa. Ya kuiba hizo ardhi tayari kushekwa maproxy ambao washachukua mashamba na naui ya huyo huyo bwana Tanga Tanga. Mwaipata hiyo lakini na sisemi kwa kuwa mimi ni mtu wa Raila Odinga, mimi nagomba kama mizi chenda. Nagomba kama Mkwale. Na saka la rikoni la chini, the roots are from Kwale. Kwa hivyo naongea kama Mkwale, mimi nikiwa hapa naongea pia kama Mkwale. Kama sisi hatutakuwa chonjo, mashamba yetu yatachukuliwa, kila kitu kitachukuliwa. 300 million zilitolewa kutengeza damu hapa Kwale. Wakapewa mafisadi viongozi wa hapa kwenu Kinango. Mushapata maji? Sasa, solution ya maji ni baba Raila Odinga. Katika ajenda zake 10 ataleta maji, baba ataleta baba care. Kina mama tuna maradhi ya saratani, kina mama tuna shida ya mazazi. Baba ameweka hizo 10 point agenda na hiyo yote baba atatufanyia. Mengi tutazungumza katika jukwaa la chini na ambira. Uvoeni koma. Komazo si za nomboze na matsezi. Komazo si za mizi chenda. Komazo si za kamba. Komazo si za masai. O si atu ambwa saga la Kwale, komazo si zilaliwa mwenga. Lachini Raila Amolo Odinga akalechiongozi. Ndiye mtu ambaye anda ukombola. Sisi osi ni ya Kwale na pwani kwa jumula. Bago machache mamanji. Asanteni sana baba the fifth. Mheshimiwa boy. Asante sana mheshimiwa. Wananchi wa Mavumbo hamjambo. Baba na wageni uliondamana nao siku ya leo na kukaribisha sana Kwale kaunti hii ya Kwale. Na siku ya leo hususan ni baba kuja kuonana na wananchi wake watukufu katika eneo hili la Kwale haswa hapa Mavumbo. Lakini kabla sijaendelea ningependa kwa unyenyekevu na kwa upole kama seneta wenu wa Kwale nina maneno nitaka niwaambie kuhusu baba. Niseme nisiseme? Hii serikali za ugatuzi katika nchi yetu ya Kwale. Kama si baba Raila Odinga, hata mimi seneta nisingelikuwa, kusingelikuwa women rep, kusingelikuwa governor, kusingelikuwa na deputy governor. Kweli si kweli? Hebu tumpigeni makofi mzee ya ugatuzi. Na pia baada kumpigia haya makofi, namuombea kura ya baba tarehe 9 mwezi wa 8, kama rais wetu wa 5 katika jamhuri yetu hii ya Kenya. Mmekubali kumpigia baba kura? Hebu niweni mikono juu ya baba muyaone kabisa. Na mimi nataka kuweka kila kitu wazi hapa siku ya leo. Nseme nisiseme? Mheshimiwa Boga njoo hapa. Huyu kakaangu na mimi nasema tena mbele ya baba. Tulikuwa na tofauti kidogo kisiasa hapa na pale. Hiyo ni kawaida au sivyo? Lakini nasema na mbele ya baba na wananchi tukufu wa Kwale kwamba siku ya leo mimi Isa Waboi na kakaangu ambaye tuko pamoja katika chama cha ODM anapeperusha bendera ya ODM kama governor, sina chuki naye wala kinyume naye, nimesimama na yeye pamoja. Kuanzia leo tutatembea pamoja kama wanachama wa ODM. Leo si siku yangu kuzungumza mengi kwa sababu mengi yatazungumzwa huko kwenye uwanja. Au sivyo? Asanteni. Mheshimiwa Mngaro kwa haraka haraka. Asante. Dasindaze ya Mavumbo. Eh. Somelani. Somelani keheri. Malamazo. Vi. Vi niruto kumala kwenda na jende. Aya, Mheshimiwa Raila Odinga, rais wa 5 wa Jamhuri ya Kenya. Mimi nimekuja kutoka Kilifi na nimekuja na mwenzangu Senator Mazayo. Senator. Naona muda umeenda. Senator ataongea kule mkutanoni. Sasa nitamwakilisha. Mimi napigania na kiti cha governor Kilifi na tikiti ya ODM. Ndugu yangu Boga amekuja kule mara kadhaa, leo nikasema pia nje nimuunge mkono hasa hapa Duruma. Baba amekuwa kule Kilifi kuanzia Jumatano mpaka jana. Na mimi nimekuja na seneta ili tuambie
watu wa Kilifi. Na baba alijionea toka juzi kwamba Kilifi ni ODM. Kura kutoka rais mpaka MCA itakuwa ya ODM. Baba hako na ushahidi alijionea. Lakini na hili la kusema ndugu zanguni wa Kwale. Kwanza tumejaribu miaka ile aliyosema ndugu yangu Sheikh Juma Ngao kwamba tumekuwa na hamu na gamu watu wa pwani kwamba Raila Odinga awe nini rais wa Kenya, si ndio? Sasa zile siku zote alikuwa kwa karibu kule lakini kidogo kilomita nyingi. Hasa kwa pale mlangoni paka kufungua ndunga baka kufunga kufuli mtaacha. Eh? Ya kwanza, ya pili ndugu zanguni na hii gaga chanene kikwehu. Angede masisi kire. Na Musa ino Kenya miaka mirongomia ndahuza tawaluani yani hiani. Kabila nyingahi. Kabila nyingahi miaka mirongomia ndahu. Vigara fumala umtu mia akalengonzi hasizinyenoni muzi. Eh? Richa safari ye. Eh? Nafinaliana. Richa safari umtu mia kire alambari nyingine mba hetu sojo. Akikira yuyu andafugula miriango ya mduruma, miriango ya mdigo, miriango ya mgiriamu akilifi, sikumenga kale rais wa Kenya. Ala safari ifkenda makosa keheri, fuje umbarisi simbiri keheri. Funenda miaka ingine mirongo mihandahu, bila kupata mhoho mgini wa Kenya kukala rais wa inchi ya Kenya. Pavijo ikurai, kabumpigi ratu Raila hakeye, yokala kale rais. Muna apiga kura ya kubadilisha Kenya kala Kenya mwaka huu mbari nyingi ine pia kala rombere fulongoze. Eh? Fraliana. Simi akaenda miaka uya bempira uchambola kuno nenda kwa yuno. Chambola kwa yuno unenda kuria. Ye muhoho wakina angu anda tawalari nino Kenya. Ye muduru manda kuzakala raisi ya no Kenya. Ye mudigo. Ye muwata. Masai nangine. Majo safari he. Ni kura ya ukombozi. Ni kura ya Raila ngire, afusherere ngira, muhondo nasuka na muhoho wehu waime, akale Professor Boga, sunye magariga imishwe Boga, na kira anenda kwale, ni rais wa Kenya. Alamu kituwa uwa kila siku, ni mbarimbiri kuno, munda tari za takuche, kamda tawala inzi ya Kenya. Dasi tzele ana, paga gomanji, na marani manye, nyanga himanda mpigira kura baba Raila Odinga. Fuzaku baliana, fukimbola haendeze, kale ngonzi haendeze, Azinyemuzi, yetu sosho. Siku nye nasufu endeze. Isha mpape homza nisikira. Na mvera shomu. Na boga naye. Mumpe kura, yetu sosho. Yeah. Eh? Funangboka la kunatuma tagulwa. Kwa sababu mna mamula mpigire baba. Mtuweni hani? Ni boga. Boga na ndakana timu ye. Na minukuro kilifi. Mnungu henzao ndakira. Nikula na boga. Fuende bidi. Fubadilishe ipwani. Aroma reo mazakala kama eleweka. Mulungu alore kwa kwa hirika. Kale ni makazombo hidu niko. Na mvera. Mheshimiwa Mazayo, tumepewa ruhusa dakika moja moja, tuwe wafupi ndio tuokoe wakati. Sijui yaweza fika huko hii wala. Watu wa Kidango oye. Jana tulikuwa na mkutano, kwa hiyo sauti yangu ilikwenda chini kidogo. Mimi ndo mala niambile si vino. Herengmana wa chimbiji tienda. Kukala ba wakati mungi fifi ya tuwa pwani. Hujijeza nguvu zosi kumwengiza baba ndani ya State House. Lakini kuzikala na siasa chidogo na yukosa. Safari husangamize wakati. Tarehe chenda, mwezi wa nane, makau, humbigire baba dha, ainjire ndani ya State House. Ahusire gama Kongo Ghost ambago huna goha. Gaminda, gama dawa, gabarabara, zikasikira mna gomba ha. Ama namna gani? Tuko pamoja? Baba dha? Asanteni sana. Kina mama hai. Wazee mpo? Na vijana? Wazee wa Mariakani, asanteni sana kwa kukua hapa, kukumkaribisha baba. Kwa majina naitwa Wangoi B Nganga, natoka pale Nairobi. Nilisimama kiti ya women rep hapo Nairobi na chama cha Azimio. Na leo nimekuja kutembea na baba huku
kusema asanti. Asanti watu wa Pwani. Mmekuwa mmeshikilia baba. Hatukujua ile gem likuwa nao. Watu wa Mount Kenya wamejua baba ni tosha. Na ukiona tumekuja hapa leo haswa kama mimi Wangoi Binganga. Niko na kina mama wengi nyuma yangu wa Kikuyu na viongozi wengi na sote tunasema raundi hii Baba State House. Na tunasema Baba State House kwa jambo moja. Huyu mzee he's a good man. Anaangalia kabila zote na habagui. Akikushikilia hakuachi. Nilienda kwake nikamwambia